nimefika kwa ajili ya kukabidhi ahadi nilizokuwa nimezitoa. Sawa sawa? Nimeona leo nikimbie nije nifanye hivyo. Sasa hivi tuko bungeni, tunaendelea na shughuli za bunge. Tuko kwenye mchakato wa kupitisha bajeti. Na mchakato ule huwa unaanzia kwenye kamati za kudumu za bunge. Kwa sasa hivi tunaendelea na mchakato ya kwenye kamati za kwetu za bunge. Na kila kamati imepewa kwa maana imepewa wizara maalum inayoshughulika nayo. Kwa mfano mimi niko kamati ya Katiba, Utawala na Sheria. Kwa hiyo tunazo wizara takribani 4. Wizara ya Katiba na Sheria, tunayo ofisi ya Waziri Mkuu, tunayo ofisi ya Mheshimiwa Rais, na ofisi ya Makamu wa Rais, lakini tunayo ofisi ya Waziri Mkuu, uratibu, sera na bunge. Sawa sawa jamani? Kwa mimi nashughulika na hizo wizara. Tunaendelea na michakato ya bajeti. Lakini nikasema hapana, vijana wangu ni wawahi. Nienda nikazungumza nao, lakini niwapelekee na ahadi zao, halafu nirudi nikaendelea na shughuli za michakato wa upitishaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 25-26. Na ndio maana nimerudi kutoka Dodoma kwa ajili ya kuifanya kazi hii. Jamani, nimekosea au nimefanya vizuri? Msije mkaachia elimu. Maisha yenu msingi wake mkubwa ni elimu. Ninaomba sana mshike elimu. Na ndio maana hata sisi viongozi hatujatetereka katika uamuzi wa kuhakikisha tunasapoti katika sekta ya elimu. Nataka niwaambieni kwa nini nimefanya hivi mimi. Nimefanya hivyo kwa sababu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya 6, Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa akitoa fedha nyingi sana katika sekta ya elimu. Lakini sekondari hii imekwenda baadaye tumeipandisha. Tumeifanya kuwa high school. Lakini tizameni haya yaliyofanywa na serikali ya awamu ya 6. Tumeboresha maabara zetu. Maabara zetu za masomo haya ya sayansi, biolojia, kemia na fizikia. Tunasema kwamba rais wetu huyu Dr. Samia Suluhu Hassan katika haya aliyoyafanya, sisi tunaomsaidia, sisi wawakilishi wa wananchi, tuna wajibu na sisi kwa chochote kile tulicho nacho tuhakikishe tunamsapoti kwa namna yoyote ile. Na ndio na mimi nikasema ni lazima nimuunge mkono rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilete hivi vifaa vya TEHAMA ili shule hii iwe na vifaa vya kisasa vya TEHAMA, muweze kufanya mambo yenu vizuri. Kwa mfano walimu kufanya maandalio, walimu kuandaa mitihani, nyinyi wenyewe mitihani yenu kuchapwa, na mambo mengine yafanyike hapa hapa badala ya kwenda kufanyia Munze kule. Na hii itapunguza gharama kwa wazazi wenu, lakini gharama hata kwenu, lakini na walimu itawarahisishia kufanya maandalio na kuandaa mitihani yao kwa njia sahihi. Hapo vipi jamani? Nataka niwaambieni, Tanzania yetu leo hii tunapata elimu bure kuanzia awali mpaka kidato cha 6. Na leo hapa vijana tunao wa kidato cha 6. Serikali inatumia fedha nyingi kuhakikisha kwamba mnapata elimu bora. Ndio maana hata mimi kama mbunge wenu nimeamua kumsapoti rais wetu ili mradi elimu yetu iendelee kuwa bora na nyinyi mpokee elimu bora na muwe na mafanikio hata katika elimu ya juu zaidi. Kwa hiyo niwapongeze sana vijana mnapofanya vizuri. Hapa nimesomewa matokeo yaliyopita, hapa kuwepo na division 3, hapa kuwepo na division 4, hapa kuwepo na 0. Hizi ni jitihada kubwa mkuu wa shule, na kupongeza sana wewe na walimu. Na nyinyi wanafunzi tujipigie makofi. Nataka niwaambieni vifaa hivi vya TEHAMA naombeni tuvitunze. Kwa sababu na nyinyi mtaanza kujifunza namna ya kuvitumia. Hata vitumia tu mwalimu wa taaluma ama walimu. Itafika mahala hata vijana mtajifunza namna ya kuvitumia. Kwa namna ya kujifunza tuvitunze na tuvitumie vizuri, ili vidumu na sisi vituhudumie zaidi na zaidi. Kuna wadogo zenu watakaokuwa wanakuja mwaka unaokuja na miaka mingine yote ya nyuma. Tunatarajia vifaa hivi vitatunzwa na tutavitumia vizuri. Lakini kama nilivyozungumza, tutakwenda kupunguza matatizo makubwa ya uchapishaji na gharama zingine ambazo mlikuwa mnazipata
kukimbilia huko nje madukani. Vifaa vingi. Mimi nakushukuru sana mkuu wa shule, umeniambia ninastahili miaka mitano tena. Mitano tena jamani, inanistahili au inanistahili? Mimi nawashukuru sana, nawashukuru. Lakini kuna taarifa ya habari. Sasa lazima kuna wakati mwingine lazima tukubaliane jamani. Na inawezekani kila wakati taarifa ya habari tutaangalia tu kila siku. Kwa sababu kuna wakati wa prepo, si ndio jamani? Lazima muende prepo. Lazima mkafanye preparation kwa ajili ya kesho. Sasa haiwezekani wakati wote tukigonga saa 2 tap lazima tukaangalie taarifa ya habari. Lakini mkuu wa shule uko utaratibu ambao anaweza kaupanga mzuri, na hasa siku zile za weekend, Jumamosi, Jumapili, saa zile zinakuwa, nadhani kuna kila sababu ya vijana kuona taarifa ya habari, na hasa nyakati hizo. Lakini kuna nyakati zingine za sikukuu au siku zingine za uhuru ule uwepo. Mimi naamini kwa sababu uongozi huko, mkuu wa shule yupo, utaratibu utawekwa vizuri.